MiniTalk Trending. Rapper Country Boy, Country Wizzy, dizeni kama ameungana na mwenzake Fobi kukataa mziki wa Amapiano bana. Jana Fobi bana, baada ya Alikiba kuweza kuacha track yake ya Amapiano ya Sumu ambayo kaweza kumtikisha Mario, alifunguka katika mitandao yake ya kijamii kwamba mziki wa Amapiano ameukataa na amejipa break ya kuto kufanya mziki kwa muda wa miaka mitatu akisubiria kuja na madongo yake ya kibongo flavor ambayo yatakuwa na ladha ya kwetu kabisa. So mkali Country Boy naye pia dizeni kama kaweza kukataa mziki wa Amapiano na katuambia kwamba anakuja na ngoma yake mpya, itakuwa ni mwezi wa 8 hapo, itakuwa ni ngoma kali, ngoma ya Kuchezeka lakini sio Amapiano. Katika akaunti yake ya Twitter, mkali Country Wizzy ametweet kwamba on my next song I want to deliver a high energy club anthem that will make people dance from the moment the beat drops. No Amapiano. Ameweka emoji ya kucheka hapo kama vile ambavyo unaona na kumalizia kuandika kwamba I can't wait to see everyone dancing and enjoying the music. Hashtag mwezi wa 8 tarehe 4, flag ya Tanzania hapo, na chini kumalizia Baba is coming. Huu ujumbe wake akiwa na maana ya kwamba kwenye wimbo wangu ambao utakuwa unafuata nitawapa watu ngoma ya club ambayo watacheza kila beat itakaposikika, lakini hakuna Amapiano. Siwezi kusubiri kuona kila mtu akicheza na kufurahia muziki. Mwezi wa 8 tarehe 4, Baba is coming. So mkali Country Wizzy, ujumbe wake unasomeka hivyo. So tusubirie track yake hiyo, lakini itakuwa sio Amapiano. Design kama kaweza kukataa hivi muziki wa Amapiano. Maoni yako ya poja ambaye kwa sasa hivi unafuatilia MiniTalk, tufahamishe kwa upande wa comment hapo, lakini kwa update zaidi endelea kutufuatilia, subscribe, comment, like na kushare, lakini pia kwenye mitandao yote ya kijamii tunapatikana kama MiniTalkTZ. Mimi naitwa Ludo. Kwa haya na mengine mengi, usisahau kufuatilia account yetu ya Instagram MiniTalkTZ. Subscribe, comment, like na kushare chini ya video hii. MiniTalk. Just do it.